رب الشت الله شكوانا إليك رب الشت الله شكوانا إليك تتركنا يا ربنا لبيك لبيك أدركنا يا ربنا لبيك بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ثم الصلاه والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الامجد حبيب اله العالمين ابي القاسم محمد ايها الاحبه احييكم بتحيه الاسلام المباركه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يقول المولى سبحانه وتعالى واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نصبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد ndugu zangu aya ambayo nimeisoma mbele zenu ni suratu baqara aya ya 20 katika aya hii takatifu napenda nifanye istimbat nifanye istikhraj napenda niifahamu hii aya kwa mafuhum au kwa maana kwa lugha ya kiarabu kwa neno furas kwa kiswahili kizuri kama nitakuwa sikosei napenda nichukue kwenye hii aya neno kutumia nafasi wakati mwingine katika jamii yetu tunayoishi kunapatikana nafasi kunapatikana muda wa kufanya kazi lakini nafasi zile huwa zinaachwa wazi hili ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni jambo muhimu katika jamii adamu tadyii lfuras tusijaribu hata siku moja tutakapopata chance tutakapopata nafasi ni makosa makubwa kuiwesti nafasi hiyo kuipoteza nafasi hiyo mwenyezi Mungu subhanahu taala ukijaribu kumsoma vizuri ndani ya qurani tukufu utampata mungu hana sifa ya kupoteza nafasi kila palipokuwa na uwazi basi mungu hakubali kuwa wazi aya hii inaelezea mungu alipoiumba dunia alipoiumba dunia ameiumba kwa ajili ya nani huwa lladhi khalaka lakum ma fi ard jamia vyote vilivyomo katika sayari hii tuliyokuwemo vyote amewaombeni mwenyezi mungu kwa ajili yenu lakini mungu alijua kwamba muda wakuu wa sayari hii dunia hii imeumbwa kwa ajili yetu muda wa kuwa hakuna msimamizi hakuna mtendaji itakuwa kuna nafasi kuna open space kuna mahali kuna faraghi kwa hivyo mungu akataka kumleta adam aje ajaze mahala palipokuwa wazi istighlalul lfuras ni makini jambo hili kuwa nalo kitendo cha mwenyezi mungu subhanahu wataala kumtuma adam na alipomleta adam akampa na mbao akampa na suhuf inna hadha la fi suuf lula suufi ibrahima wa musa haya tunayo yasema yako katika suufu lula suufu lula ni mbao gani suufu lula ni mbao alizopewa baba yetu adam na alipokuja nuh mungu akazijalizia nguvu hizi ndio suhufu lula kwa hivyo why? limadha kwa nini adam aletwe duniani akiwa amekamata mwongozo kwa sababu mungu alijua kama adam atakuja duniani pasi na mwongozo kutakuwepo na farag, kuna kutakuwepo na mapungufu kwa hivyo mapungufu haya lazima kuyajalizia na ndio maana ukisoma kitabu ambacho amekiandika mmoja katika maulama wakubwa wa ndugu zetu ahlusunna waljamaa mwanahistoria huyu ibnu masud anaandika ya kwamba kutoka adam alayhi salam mpaka kufikia mtume wa mwisho seyiduna muhammadun sallhw wslam hakuna kipindi kimepita isipokuwa mungu alileta ima mtume au alileta wasi au alileta imamu kwa nini kwa sababu pasibakie pasi na kuwepo chochote istighlalul kutumia nafasi zilizopo kutozipuuza nafasi zilizopo ibrahim angalia faida ya kutumia nafasi ibrahim alayhi alaihi wa wala nabiyina wammatina afdal lsalati wassalam baada ya mwenyezi mungu kumpa mitihani mizito mizito ibrahim akashinda mitiani hiyo akamchukua mwanawe ibrahim akamweka mahala palipokuwa kame kabisa akamweka pale makka mahala palipokuwa hapana mmea wowote rabbi inni askantu mn dhuryati biwadin ghiri dhi zr nd bitk lmuharam wy rbn liyqimu lalah mungu nimewachukua wanangu nimemchukua mke wangu na mwanangu nimemuweka pale makka hapana chochote cha kuweza kulaa billahi alaikum nyote natambua bali hata maji hakuna ikawa ni chanzo cha kupatikana maji ya zamzam kwa kupitia nabi ismail alaihissalam lakini ibrahim alichokuwa akenda akaweka kwa nini anasema kwa sababu nimewaweka pale kizazi kile kije kimwabudu mungu sasa mungu nakuomba nyoyo za watu ziwapende watu wale sasa angalia mungu baada ya mitihani hii yote ya kufanya kwamba lazima kuna mahala pana mapungufu nipajalizie nisipaache wazi mungu anakuja kumpa sasa angalia zawadi kubwa anayopewa anapewa nini anapewa imama waidhibtala ibrahima rabuhu bikalimatin faatamahun qala inni jailuka lilnasi imama mungu anampa uimamu ameshakuwa mtu mzima mtu mkubwa anamwambia sasa kwa kazi yako nzuri na kufanya wewe ni imamu ni kiongozi wa jamii lakini hayo yote ameyapata wapi ibrahim baada ya kuhakikisha kwamba sehemu yoyote inayoitajia kufanyiwa kazi ameifanyia kazi ndugu zangu mantiki hii ndiyo mantiki aliyoondokea nayo ibilisi iblis baada ya kukataa kumsujudia adam alimwambiaje mungu alimtishia mungu kama maneno hayo yatakuwa si mabaya sana alimwambiaje mungu alimwambia bima aghawaitani la aqudanna lahum sirataka lmustaqim mungu kwa sababu wewe umenipoteza na umekataa kunitia peponi na chini ya huruma yako sasa ninakuahidi la aqudanna lahum sirataka lmustaqim mimi kazi nitakayoifanya hawa wanadamu wako hawa si wanadamu tu angalia maneno ya mungu la aqudanna lahum sirataka mustaqim nitawakalia kwenye ile njia yao iliyonyooka mimi nitadili na wale walewale wachamungu wale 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 wanaojiita akina ali akina abdallah ndio nitadili nao nitawakalia kwenye ili njia yao ile thumma la min baini aydihim wa min khalfihim wn wa imanihim an shamailihim nitawazunguka pande zote akikaa nyumbani niko naye namshughulisha akitoka kwende kwenye kefu namshughulisha na, na mitandao ya ajabu akitoka kwenye kefu akitembea barabarani na mshughulisha na mazingira machafu na mabaya kila section ntajaribu kumzunguka hii ni nafasi ameitumia ibilisi lakini ameitumia kipindi gani ameitumia ibilisi alipojua kwamba wako waja speiali wa mungu hao hawachanganyikiwi hawana mwishikeli wote lakini wako wengine hawa ndio ntadili nao ndugu zangu ahadi hii ya shetani ahadi hii ya ibilisi kutukalia katika njia itakuwa ni makosa makubwa kama waislamu kubakia maktufa laidi kubakia tumefunga mikono tumelala hatuna haraka movement jambo lolote tunalolifanya kuhakikisha kwamba penye mapungufu tunapaondoa na kupaziba itakuwa ni makosa makubwa na itakuwa hatukutekeleza maneno ya mtume muhammad sall alihi wah wsalam anaposema lam yahtam biumuri lmuslimina falaisa laisa bimuslim mtu ambaye hana habari na mambo ya waislamu si mwislamu mwislamu ni yule anayejali mambo ya waislamu wenzake sikuambii mwislamu mwenyewe akiwa ni shiatu ali, ali abi talib salawatullahi wasalamuhu laih iblisi ameahidi kuipoteza jamii hii ya kitanzania na kuwapoteza watu hawa si sawasawa tusimame maktufa alaidi lazima tufanye kitu ni jambo la kusikitisha kuona kwamba jamii ya kiislamu ndiyo jamii kubwa iliyoathirika na madawa ya kulevya ni jambo la kusikitisha wafanya biashara wa kwanza wa madawa ya kulevya katika nchi yetu hii walikuwa ni vijana wa kiislamu na jambo la kusikitisha walikuwa ni vijana kutoka mikoa ya pwani hususan mkoa wa tanga mpaka wizara husika zikawa kijana anayetokea tanga hawamruhusu kumpa pasipoti miaka ya nyuma iliyopita hawa ni akina nani ni vijana wa kiislamu haya ni matatizo leo tunalo balaa kubwa zanziba mombasa madawa ya kulevya yalivyowaathiri vijana wa kiislamu walioathiriwa ni madawa hayo ni akina abdallah ni akina juma lakini masala ya madawa ya kulevya na kuathiri vijana siyo athari kwa uislamu tu ni athari kwa jamii ni athari kwa taifa taifa litakosa nguvu kazi nguvu kazi ambayo ni vijana taifa lenye vijana hilo ni taifa maskini ni taifa la kutupa maana halina, halina nguvu kazi almuminu qawiyyu khairun min mumindhaif mumini mwenye nguvu anayeweza kusimama akatetea uislamu akatetea bait ni bora kuliko muislamu dhaifu ambaye hana nguvu kuliko muumini dhaifu ambaye hana nguvu wakati nikiziangalia niki nguvu na uwezo wa kimwili na ujana wa maula al-Muttaqin wa Qaidul qad muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه كتك قضية يا خيبر نيوتي هابا قضية يا خيبر ولبلبا وزي المؤمن القوي خير ولبلبا وتوزيما ولبلبا فلاني نفلاني عندما يفنقون قوم يخيبر يما يهودي لَكِنِّي وزي والي يفنقون وزي والي يفنقون وكرودي أنتما الذين يفنقون أنتما الذين يفنقون الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله كرارا غير kesho ntachukua bendera ntampa mtu ana sifa zifuatazo mungu na mtume wanampenda na yeye anampenda mungu na mtume alafu katika sifa zake akipambana anasonga mbele harudi nyuma kararan ghaira farrar masahaba wanasema hakuna siku mtu tulitarajia kuwa viongozi kama siku ile kulu wahid yastashrif kila mmoja anataka apewe bendera wamepanga mstari rasulullah anatokea anasema anawaangalia masahaba wote anauliza aina ali. ah jina zito hilo aina ali ali mbona simwoni yuko wapi anaambiwa ali armadul ainaini ali ana matatizo ya macho ana pressure ya macho haoni akasema nleteeni ali alipoletwa ali, ali akafanyaje bwana mtume akapulizia kwenye uso wake akamwambia nenda katiluhum hatta yashaduu an la ilaha illa allah nenda kapigane nao mpaka waseme la ilaha allah muhammadur rasulullah allahumma salli ala ibn abi talib akenda la ilaha illallah staki nizungumze kisa kirefu hicho lakini kwa kifupi ni kwamba ngome ya khaibar ali aliifungua ali hakuwa mzee kama wale wazee walioshindwa hii ni kuonyesha mtume alayhi wa lhwalh katika kutengeneza serikali ya kiislamu katika kutengeneza uislamu alitegemea vijana ndugu zangu leo vijana wanasambaratika kwa madawa ya kulevya wanasambaratika kwa bangi wanasambaratika kwa pombe kama hatutofanya kitu miaka michache ijayo jamii hii itakuwa ni jamii ya walevi je unaona tutakuwa na taifa la jamii ya walevi litakalosimama kisiasa na kiuchumi na kijamii leo wewe naenda kwa wanafunzi wa fom 4 na fom 6 haraka haraka naenda kawaulize serengeti ni nini nenda kauda, serengeti ni nini kilimanjaro ni nini serengeti hawatokuambia kwamba serengeti ni mbuga ya taifa kwa sababu wanachokiona kwenye vyombo vya habari wanaona nini wanaona serengeti tangazo la pombe tunatengeneza jamii ya walevi hairuhusiwi kubakia tumenyamaza kimya bismillahi rrahim

wasalatu wassalamu la rasulllahi muhammadin wa alihi ltahirinna baada ya kuona kwamba jamii yetu ya kitanzania na hili halimuhusu si jambo la mwislamu wala si jambo la mkristo wala si jambo la mpagani ni jambo la watanzania kama watanzania na walimwengu kwa ujumla tayari tuna mambo haya ya kutisha na ya hatari kitu gani cha kufanya kitu gani cha kuweza kufanya la kwanza na muhimu la kufanya ni kupambana na vitu hivi ni kupambana na haya mambo ambayo tunaona kwamba ni hatari kwa jamii ya watanzania tutapambana nayo na vipi mambo haya mtakumbuka ndugu zangu kwamba wakristo waliingia katika nchi hii maybe wala sio maybe sina shaka ya kwamba baadhi ya mikoa kulikuwa huwezi kumpata mkristo lakini wakristo mmoja ya vitu walivyovifanya walikuwa wakiandika makala ndogo ndogo tu makala hizi zikigawiwa mwaka mwisho wa mwaka wanatoa hisabu kwamba tumegawa makala sita katika mkoa wa kigoma tumegawa makala 2 katika mkoa wa kadhaa yote yanalingania jambo fulani makala haya ndiyo yaliyosababisha watu kuingia katika ukristo katika mikoa ambayo walikuwa hawajui kristo kwa nini jamii ya kiislamu katika kupambana na maadili mabaya maadili machafu yaliyopo katika jamii kwa nini hatua kama hizi zisifanyike hatua za kuandika makala hatua za kuandika magazeti ni jambo la kusikitisha ukiuliza jamii Tanzania, ya kitanzania na hususan jamii ya wafuasi wa bait waulize wana magazeti mangapi ya kila wiki hutopata jawabu la kutosha wana magazeti mangapi ya mwezi hutopata jawabu la kutosha wana magazeti mangapi ya kila siku hutopata jawabu la kutosha haya maadili ya Ali ibn Abi abitalib ya ibn muhammad lini mtawaeleza watu ule ujumbe mimi ninapomsoma huyu mtu mzito mtu mkubwa ambapo wasomi wasiokuwa waislamu wamemtambua ukubwa wake baadhi ya watu hawakumtambua akina Taymiyyah na wengineo akina ibnu kathir lakini watu wazito wasiokuwa waislamu wamemjua mtu huyo ni nani maulaya wasayidi abu abdillahi lhuseini salawatullahi wasalamuhu aleih oh, yeah. <tihati> <tihati> alipotoka yeye na familia yake akenda akauawa kinyama katika ardhi ya karbala falsafa yake ilikuwa ni nini falsafa yake al islah ni kutengeneza jamii iliyopotoka ambayo haina mwelekeo hii ndiyo mission walioirithi mashia nayo inayotakikana mashia kuirithi na kuieneza duniani alislah tuwe wa kwanza sisi wapingaji wakubwa wa madawa ya kulevya tuwe wapingaji wakubwa wa ulevi tuwe wapingaji wakubwa wa mtu yoyote ambaye hana uwanadamu tuandike ili kuyaeneza haya lazima tuwe na nadawat tuwe na seminar lau kama tutajiuliza kweli ni sawasawa kwetu kama wafuasi wa ahlul bait na waislam kukosekana vikao kati yetu na maaskofu na mapadhre kwa nini visiwepo vikao kwa nini visiwepo vikao kati ya viongozi wa dini wa kiislamu wakiwepo ndugu zangu shiatu ali muhammad pamoja na viongozi wa juu wa kikristo tukaye kwa nini tukaye kuitengeneza jamii ya kitanzania kwa nini hatuna semina za kukaa na wasomi wasiokuwa waislamu hata tusipowaeleza waislamu lakini tuwaeleze haya mambo ambayo kusimama kwake ndiyo kusimama kwetu sisi ili kuondoa na kutengeneza jamii bado kuna nafasi zikotupu hatujazijaza nafasi hizo inasikitisha mpaka leo bado hatuja kuwa na vipindi hata katika tv za kiserikali na za kibinafsi tukaweza kueleza maadili ya Bait mara kwa mara nimesema hapa billahi alaika nani atakataa kuangalia muhadhara wako utakaoutoa kwenye tbc utakaoutoa kwenye itv utakaoutoa kwenye channel 10 unaelezea kwamba abu abdillahi lhusein amekwenda kuuwawa ili atengeneze jamii ya watu ambao si waongo nani ataupinga huo muhadhara kwanza hivyo vipindi badala ya kupewa kwa mamilioni mtapunguziwa pesa na hapa ndipo aliposema maula ya rida gharibu lghuraba salawatullahi wasallamu alayhi wala msisumbuke katika tablighi kuna watu wengine wanasumbuka katika tablighi wanaona kuwaeleza watu madhhab ya bait ni kumtaja swahaba fulani na fulani la shekh imam maml anatupa maelekezo anasema waelezeni watu mahasina kalamina mkishawaeleza watu maneno yetu mazuri mambo yetu mazuri la tabauna watu watatufuata na wala hamtopata tuhuma kwamba mashia wana kampeni kwenye tbc taifa kwenye vyombo vya habari vya kiserikali kuwafanya wananchi wote kuwa mashia la hamtopata tuhuma hiyo kwa sababu kilichozungumzwa ni jafar bin muhammad katika mwezi wa rajab alikuwa akifunga upande mwingine unasema kufunga ni si ndio la sisi tunasema kwamba jafar bini muhammad akifunga musa Allahu salawatullahi wasalamuhu alai wa anasema mwenye kufunga siku moja katika mwezi wa rajab anafunguliwa mlango mmoja katika milango ya peponi tutawaeleza watu mambo hayo wapi tuhuma itatukumba ndugu zangu kutengeneza jamii hii bado nafasi ziko nyingi hatujazitumia semina matembezi kuwatembelea maulamaa wa kisuni nilikuwa nikifurahi nikifuatilia habari za misri nikimwona shekhe tantwawi wakati huo shekhe wa azhar amekaa na baba iskandaria kiongozi wa wakristo misri baba iskandaria amemwalika mufti wa azhar tontowi wakaye wale chakula cha mchana kitu gani unatengeneza katika jamii faida moja kubwa mnawaambia watu kwamba huu ndio uislamu wa muhammadi bini abdillah sal llah wa alihi walihi wasalam na kwa kuwa tayari midia mtakuwa mmeikamata mna magazeti mnaeneza fadhila mambo mazuri watu waishi vipi kwanza serikali itawaungeni mkono kama inavyowaunga mkono kanisa katoliki na na mengineyo wai kwa sababu wanafanya kazi ambazo zinawahusu watu wote na waislamu nalalamika kanisa halituungi mkono ndiyo liwaungi mkono kwa mnafanya nini s unafanya mambo yidi binafsi bwana wenzenu wanafanya mambo <laughs> yuko jambo la kusikitisha lakini la kufurahisha shekhe wa moja katika mashekhe wa wilaya y mweza tanga anasema hapa tanga tunaye hospitali ya teuli hapa mweza hospitali hii ni hospitali ya kanisa unapokwenda pale wanapokufanyia operation kabla ya operation wanamwomba mungu wanaomba kwa jina la baba na kama ishara zile sasa anasema wako baadhi ya mashekhe wamefanywa operation wamekufa sasa unakufa kwa jina la baba lala sio sawasawa sasa ndugu zangu hasara na tatizo kubwa kama hatukutumia nafasi mushkeli unakuja wapi anapatikana adui asiyeujua uislamu anatumia nafasi anapatikana adui wa kueneza uislamu wa ovyoovyo ovyo, uislamu mbaya uislamu usiokuwa na mwelekeo anaeneza Why? kwa sababu chance kwa sababu nafasi iko wazi hatukuitumia atatoka mtu hapa atakwenda kueleza uislamu niliyozungumza wiki mbili zilizopita kila mtu ni kafiri ambaye anatofauti na rai yako kwenye kitabu kinachoitwa kashfu shubuhat kilichochapishwa Istanbul muasisi wa madhhab ya wahabi shekh muhammad ibn Wahhab na nakili kwa lugha ya kiarabu fatwa inasema hivi yubahu qatlu muslimin min ahli sunna wa la ilaha laihah maneno very dangerous yubahu qatl yubahu qatlu muslimin min ahli sunna wa ghtinami amwalihim la ilaha ni halali kuwaua waislamu ahli sunna sio mashia eh sizungumzi mashia hii ni fatwa ya Sheikh muhammad ibn Abdul Wahhab iliyopo katika kitabu kinachoitwa Kashful kitabu kinachoitwa kashfshubuhati ni halali kuwaua waislamu sunna na kuzichukua ghanima mali zao fatua hizi zitaenezwa zitaandikwa kwenye magazeti zitatengenezewa semina zitaandaliwa magazeti ya kila wiki na kila mwezi zitazungumzwa katika vyombo vya habari kwa sababu wana miliki tayari sasa tusikubali nafasi hiyo kuweza kuiacha wazi asije adui akaiingilia katika vitu ambavyo ni vizuri mno katika kuiandaa jamii njema ya mustakbali mrefu kuna masala madogo sana ambapo watu wengi tumeyaona ni mepesi lakini ibnu arafa ni mwanahistoria wa zamani sana anaielezea hii muda hauniruhusu siwezi kuitaja lakini anazungumza mbinu namna gani tutaweza kutia fikra ambazo hazitoondoka kwenye vichwa vya watu anaelekeza nguvu zake kwa watoto wadogo ndugu zangu tanzania kama mnavyoitambua ni jamii ya kimaskini wengi waliopo fikra hizi nzuri ambazo serikali itatuunga mkono za kueneza uadilifu amani upendo umoja ukizijengea hizi kila mtaa ukatengeneza kiji madrasa cha dini na kijinasari school. gharama ndogo tu vyumba vitatu vinne safi na kiji ofisi walimu wawili watatu wa kike na wa kiume watoto wadogo miaka sita saba minne mitano wakawa pale wanasoma dini yao na hapo hapo ni nasari school yao mkaweka na mikakati kitoto kitakapomaliza nasari kikaenda primary school mtakuwa mnakifuatilia to fom 4 mnakifuatilia shekhe hakibadiliki hicho kitoto hakitokuwa na fikra za kwamba ni halali kuwaa waislamu wasiokuwa wenye mtazamo wangu ndugu zangu tutumie nafasi hizi kabla nafasi hizi hazijatumiwa ni maadui wa kuweza kuchafua amani utulivu na maelewano katika nchi yetu mwenyezi mungu ibariki tanzania wabariki viongozi wake utupe amani na maelewano audhu billahi min alshaitani rajim bismillahir rahmanir rrahim inna allah wa malaikatahu yusaluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. وصل على خديجة الكبرى أم المؤمنين والمؤمنات صلوات الله وسلامه عليها. وصل على مولى المتقين وقائد الغر المحجلين امام المشارق والمغارب اسد الله الغالب سيدنا علي بن ابي طالب صلوات الله وسلامه عليه وصل على سبطي الرحمه وامامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب اهل الجنه صلوات الله وسلامه عليهما وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم الله اللهم, وحمد وحمد الله. الله. اللهم إنا نسألك في دولة كريمة تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق واهله وتجعلنا فيها من الدعاه الى طاعتك والقاده الى سبيلك وترزقنا بها كرامه الدنيا والاخره برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على محمد وآله الطاهرين والحمد لله رب العالمين